Hello walembo asili, kama mnavyofahamu leave-in condition ni bora sana na ni nzuri kwa sababu inaipa nywele yako unyevu, inafanya isijifunge, ichambuke muda wote, lakini pia inafanya isikatike ovyo na iwe imara. Kwa hiyo leave condition yetu kama mnavyoona ni kidogo sana natumia, lakini inafanya kazi nzito. Hata kama nywele zako ni ngumu vipi, zimeshindikana mpaka umekata tamaa, zinakatika ovyo, zinakakamaa, hii leave-in condition itafanya maajabu kwenye nywele zako. Usikose hii. Popote ulipo, sisi tunatuma mikoa yote Tanzania, na pia tuna nafasi za mawakala bado zipo wazi mikoa yote. Kwa kweli hii leave-in condition inapaswa kumfikia kila mtu ambaye ana nywele asili, kwa sababu itaenda kubadilisha maisha yako. Nywele zako zitakuwa laini, utazipenda, nzito, zitajaa vizuri. Hakika sio ya kukosa. Wasiliana nasi uweze kujipatia ya kwako.